Iende kando. Iende right or left. Yes. Ile kitu minataka ni waombe wao watu wa BBI. Wasijaribu ugusa kitu yote ya kanisa. Kwa sababu nimeona kwa hiyo BBI kuna dosari yako kidogo bishop. Ati wewe kanisa sijui nataka ipangwe sijui nini. Maneno ya Mwenyezi Mungu sisi wote tulipata wakati tumesaliwa dunia hii. Mimi nataka niombe Raila na timu yake mfanye hiyo saraka zingine yote tutawaambia kama tutapitisha lakini ya kanisa msijaribu kukusa. Tunakubaliana na hiyo? Eh, atuandaa kwanza kupima ati ukienda kanisani utatoa pesa fulani ama sijui ukiwa na matoleo sijui utatoa aje. Jamani, mnataka kupanga hii dunia mpaka mpangie Mungu. Mimi nataka niambie hao wakurugenzi wa BBI. Hizo zingine zote si ati tunakata, lakini ni mzigo kwa mwananchi. Lakini kwa sisi viongozi inatufeka sana. Lakini kwa mwananchi inamuumiza. Lakini sisemi ninapinga, nataka kila mtu asome. Arudie tena kusoma. Lakini hii ya kanisa isiguswe hata nukta moja. Wasijaribu kuongea kuhusu kanisa. Wawache kanisa au mabishi wenyewe watakaa chini na mapasta na wenye hiyo makanisa watapanga mambo ya kanisa. Lakini hiyo ingine yote mfanye kile mnataka kufanya. Lakini usisahau ya kwamba hii dunia atuishi zaidi ya miaka 100. Mfanye mkijua pia sisi ni wasafiri wa kuenda kama hawa wasichana wetu. Msiharibu inchi kwa sababu ya tamaa yenu. Hiyo ndio yangu tu ninataka niseme. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asante sana.